Rakar Jandi se torab, Rakar Jandi se torab. Gasi Armani Deuzo. Combat de balance, de balance. Armadeka Kume, Gardoni se torab, Yalim Alian. Voilà. Et bon, qui armada kakoumé, gardonti armétora, yan limalian. Voilà, le kaoula ou zé zombo. Le kaoula ou zé zombo. Voilà. Gardondao, gardonda ou limsangani, aurunga et tora, yan limalian. Le roi a été réuni à août, Mazouzidi, de Jirnamili. Voilà. Il y a un tialé à Bango. Gardez-vous, il y a un tarabou, il y a un limalian. Il y a un animateur. L'autre fille de Bango, il y a un animateur. Voilà. Naoum Lalikani, ma chouria et mon ama. Et Diamine Dada, mon papa m'a dit que c'était un peu comme ça. Je suis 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 un peu Ah, yo répétition, yo Daouzo, Daouzo, merci à moi le Daouzo, Daouzo est pas là pour ou la vous êtes zombo garçon moi d'auzo et toi la bourraque et j'en ai sa autoboufou et toi la bourraque et j'en ai sa autoboufou m'ridunga ou rangoune ou faransa ou jahoun massiwan armada kakoumevan garjouan disait bachera j'avan garçon mali d'auzo la vous souhaite toi la bouille en lime en liane gao et toi la bouille bira ou armale bengoulam tsangani surur voilà. On aura un animateur, il y a un animateur. Il y a un animateur, il y a un animateur. Il y a un animateur, il y a un animateur. Il y a un animateur, il y a un animateur. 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 Car l'idée est animateur, et toi, la bouille, on va suivre. Caca, il y a quand même des gazettes romanes.
Ninubangwe,
la qui a de la miracle. Ya mwenye karamba ya Torabu yoni kwa mchino ya Bel Ashraf ikao na tena iseningi ontiti ya kuu mwana chudu hawe njyo seni ya kuu manangi ontiti mbami ya mwenye narijoni me Bel Ashraf ili randise Torabu Ah,
Sabota zinu fakazi bula kaside mwenye chama. Avonge abo watu Mohamed Hassan. Ujakwenda kina match. Doka baile kutaki. Ah. Voilà. Mashallah. Voilà que namko zirivender ti bay costume o jamaat. Nam. Rivender ri fama de rash fay dawla. Garjibi wao. Derim lim tukus. Rim representer ba nukanga siwa. Nuhu shabab. Nuhu sabab watmanim watu pesta watu Mohamed Hassan ndokwe mahafali kwetu. Oh bwanasi. Basi je. That's our future. I don't know.
I'm not
Wanadamu, wanadamu ye, kozara.
Leo,
Madame Abdus Salam, il est où les tamani Abibi et la bonne Harous? Amahaba, mais les mazimato et puis au final, il est où les tamani Abibi et la bonne Harous? Amadé, il m'a bien mis à SMS, monsieur et madame Abdelman Sandi, Mazide au Paris, voilà que madame Abdul Tamani Abibi et la bonne Harous, Amahaba, mais je vais dire à l'étranger, il m'a bien dit qu'il y a un marsus. Ya ukaya garibu liyao za nchanasa za hele jimbo na shikomo la hulu mjini hususwa amongeze nyakati zinu mdada bwana harusi wae ikao kamati mdachua hulu mjini ya kaweshi ngome national ya ho umra wa kimamish amongeye mazima shuhu ya tungale jimbo lino wa imbada bwana harusi wae Amonge hata maino siku wa leo Walini wangu loze mwana Ya jeshere Osha bagi ya kanuo Ya sila wakashika nungu wabia ukaya ya tsona nungu hatika jamona Amonge ingarika umu na manu leo ya tungale jimbo leo Inu maha jana namizu Batima na Muhammad Ahmed Hot
khiri ke sawa o mahalan ya twa ula wa matwandi au kaena Abdurrahman, Harus.
Wajahu monsieur et madame Mahmoud Soutal. Ranzida yo pari marege berle majini tamani ya bibi na mwana harusi. Na msidwa zeka osikuwa maudunga motora buhamanda inu tena. Manu bangweni. Ya Abdallah Shibedi wa Mahmoud. Saadi, Bangaja, Balutakani. Je ne sais pas si tu as un Jabawa, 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 Jabawa,
Thank you.
مشاكري يا ونهو ما
masikini si wa Afrika mashakari ya ona makaburu wa paniano ili tipengayo uhaini wa hansi zaena watu anihukeyo makaburu wa paniano ili tipengayo uhaini wa hansi zaena watu anihukeyo dosinari tilemewe Naiyeshi Afrika, tomorrow na Tanzania. Zimbabwe na Msumbiji, Guinea-Bissau na Congo, Angola na Senegal, Afrika tuzaidi. Zimbabwe na Msumbiji, Guinea-Bissau na Congo, Angola na Senegal, Afrika tuzaidi. Et chef point protocole, monsieur et madame, Momo, à la guerre de la majorité, Tamani Abibi, la Mona Harousi, à Mahadamich. Zoza usikitisha Sauri tonza zero Zoza usikitisha Sauri tonza zero Hina ya tukamilisha Zoma kaburu anzao Ndulu mihema esha Mohazini waka yao Naya tukamilisha zoma kaburu wanzao Ngulu mihe maesha mohazini wakayao Moliko liko zohamba, moliko liko zohamba Moliko liko zohamba, kuwano mkada na misho Moliko liko zohamba, moliko liko zohamba Liko liko zohamba, mbunu mkadamisho Naiyeshi Afrika, kumona Tanzania Naiyeshi Afrika, kumona Tanzania Zimbabwe na Msumbiji, Guinea-Bissau na Congo Angola na Senegal, Afrika tuzaidi Zimbabwe na Msumbiji, Guinea-Bissau na Congo, Angola na Senegal, Afrika tuzaidi. Kamilisha wa uhuru wa hao
Watoni wani ye masiwa ya tanganye Enaya tukamilisha wa uhuru wa hao Wani se masiwa ya tanganye pia Saharawi na maore, Saharawi na maore Saharawi na maore, kila wajikiwa Karendelea ni Barnama Jacks. Zanyakati zina Barnama Jirengwa ni Meshe Madame Bassam, Maître Bassam. Ilu itamali ya bibi na buwana harusi hama haba menshi. Wacha u Meshe Madame Aziz. Check. Arake Barnama Jiru itamali ya bibi na buwana harusi hama haba menshi. Bomoima wazima na Jalud. Bomwe ma batima na jaluko.
Ay, qué bueno, niña. ¿Puedo que me vaya?
Zika Juan Zatuna Leza.
Kwa boku wakama sabi. Ujo.
أبو خالد بن أبو شاهير وزيه وكان دعوة رجب برنامج من ثمانية بيبي بن أبو نهرس يا ما بلي. نسوي مدام تتا قدرة رجب برنامج من ثمانية بيبي بن أبو نهرس هم ها بنا فرهني. وسابوزي وزمنا لطفي.
Marhaba ya dosai waja huye merema jimirengwa ni mesu ya madame Kami Karim Agas Amirdin ili urek kuli tamani ya bibi na mwana harusi ya mahababe waja huye mesu ya madame Vedet razi lomkamele kaudu waliyo mwadungo o na jibwe anu na internet wazi madabona ke Amiri Mayotu waja huanunge merema jimirengwa ni tamani ya bibi na mwana harusi ya mahababe Thank you.
Thank you.
Bwana harusi kufurahia barnamaji namna inao zinyakati zino miaji wazima na Lutfi. Tishangaye kakarana fumuza barnamaji. Hauka unota mkengumzi wakasukuma mauru sikuwa hazi. Na bo matakonja daone fumbiri tenango wenji. Monsieur et Madame Ibrahim Madouadji, avec le gouvernement du Tamania, Bibi Naman Harous, Amahaba Menji Nafuraha, Kemanyanya Manzanwahe, Ali, Ali Ali, Boya Fanyao, et si tu es à Chigazija, Zoukam Rumzi, Marhaba. Miyadi Matmana, Lutfi. Monsieur Maman, Monsieur Madame Mahmoud,
Mirengwa ni Mariama Alfumas iliuitamani ya bibi na bwana harusi hamada meji waja huye famili Darwan ya telewani saba warege tena majino iliuitamani ya bibi na bwana harusi hamada na furahani waja hume see madam Najat Ihomagani, Hoshunani, Alegeber Namajin, Tamani Abibi, Naman Arusi, Hamadamej. Madame Secheva. Alegeber Namajin, Tamani Abibi, Naman Arusi, Hamadamej. Wellawa Meli Meli Botokia, Las Wazimana Dosai. Wajahou, monsieur et madame Muzdalifa. Arrêtez par le magie, Tamani Abibi, Nabana Harus. Nous Tamani, on nous go en direct. Walomanga, on nous go Zabalzim. Yaukana, Gaswajibia, on nous go. Nanaoba, on nous go. Hani, et on nous go. On nous go. On nous go. On nous go. On nous Yeah.
Amogeya fizidini, ujwa rambi ya ukaya
Udoji Dayan, la Manoua Elahis. Monsieur et Madame Sandia Mohamed Mzali, à la guerre de la Tamani Abimi, la bonne Harus, à Furaha, la Mahadame et Jimmy, et de la Haoui. Au Régénéali, votre semaine à Fifi, Rédaction à Matimo Maïli, Dalino, les Jodonga Lemze et Mohamed Hassan. Les casés qui font la Zehaz. Gajali Rifumendro, Manefum Billing Abo Marathon, Manon Fukardo Azimon Jedaho. Avant Gabogal Azmori, Fumwebab, Rijam Fumu, Rijam Fumu, Rijam Fumu, Rijam Fumu, Rijam Fumu, Rijam Wacha uye bernda majinu ritamani ya wanduwa ridunga wa wandirek Hena mkabala kaudu wa liyo, hau hena jire kaudu wa liyo Ili ufurahi yeze njema zaima suu ya leo Awoge wa chungaru wa mchuyo he, hena mna wa ridunga wa lala hachiri Ili udunga zetsa mboza hatu zaima suu ya leo Hau samushi ya mayasi alif Hali hali he mashuri ya hali Masina uniwa za tarif Wahai mana mabula ke Ikao zahaba zinu Usinungo na unungo mnunga ho Wajibi ho na he Hapo genyi mlo iho Na mdo shangiria zenye mazinu Haukayanga mizie shio babo na babo Wakatinda uo uo Na umri na libani Madam Tipat Waboka na umri na libani Mdo mzifanyo jazinu Ili mshangiri walizo insha Allah Monsieur Madame Farouk Samahir, arrêtez de me dire que vous la bonne house. Amanda, bien joué. Oui, vous êtes déjà vous Oh,
Ema soya, ema si sura, wala si mi.
Marhaba, ibernemaji hakunge kazoki fubanu Irengwa mini urongo banu na Monsieur Madame Karim Wado wa ibernemaji ili witamani ya bibi na bwana harus Yefurahane mahaba ya hendula ya hao Abunge ya jazimunga zumbu urani Ziundro wa jau, ziundro wa dunga abo Insha Allah urikane mwari wa shangirie Zinye mazine ubeshile ya marhaba wa nashu hatu Nilamina wa shangirie zengo zinu Narim shukuriani pia asantu Masi umema Yeja zinu nga zinofa nishaba nutse na maunu Insha Allah Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ma sœur, bravo.